Omosh, mambo vipi? Mambo poa. Nyayo Stadium, Gor Mahia na AFC Leopards, unahisi vipi leo? Sisi kama watu wa Gor tunajua tunakuja tuna win. Na kuna story nyingine hapa, baba ashaingia na tuko ndani. Unajua sisi tujai kubali kushinda. Tumekuja hapa tunajua tunashinda. Wapinzani wa AFC Leopards, mashabiki wako, mashabiki wa AFC Leopards hawajafika leo. Leo itakuwa ni kama ni mashabiki wengi wa AFC wanafika, wa Gor Mahia wanafika uwanjani, unahisi vipi? Hao ni waoga. Sisi kifika tu wa Gor tunakuja tunakuja ku win. Na kama hawajafika hiyo ni yao. Sasa sisi tumefika haraka to win. Na tunanikapenda kuambia baba ameingia. Tukitoka hapa, tuende State House. Nenda kuambia baba ameingia.